The King Entertainment. Jo apa? Nani nakuhenza wewe wataku kunielewa pano niwe lakini. Pano kuhenza mtu nukana ni kama ndama noni. Sikondo lakini nzakwa mbakali nani na utu wangu. Unielewe mimi na malo unielewe. Nakuelewa zifara na wakuzele soka elewe kanda kuelewa. We nukala mtu pe unaringa ringo na ringa ringira haha. Ni sawa. Ni sawa.